dini yako? Wewe ni Mkristo. Asante. Brother, kuna kitu nimeuliza hapa. Ukiamini kitu ni ibada ama itakuwa ni kitu iko moyo? Kuamini kitu kutoka kwa moyo wako si ibada. Brother, kwa sababu wewe ni Mluya na huyu vile vile ni Mluya, hebu muongelesha kinyumbani, umwambie atafautisha maneno mawili. Shanielewa? Huyu si Mluya pia. Huyu ni Mluya. Isipokuwa mimi, angalia brother, mimi mwenye nikapa katikati naweza nikawasikiliza nyinyi wote wawili kwa sababu sisi tuko pale center katikati. Tuko center. Sasa wewe si Mbukusu? Si Mbukusu? Yes. Huyu anatokea huko upande wa Kakamega huku mwingine huku. Sasa naweza nikamuongelesha lugha. Brother, hekurebe hendeni. Onyela makandelira moyo sio sunyala kurebe kama Waislamu. Ndakuna anyanga sababu Yesu. Soro kona letwa. Najua. Ondoko na ndio moyo sio sunyala kurebe kama Waislamu. Kimempiga cheki. Brother, unaweza kuwa na swali, unaweza kutuuliza sisi kama Waislamu. Nauliza. Hebu uliza. Ibada naam na kuamini vitu mbili tofauti. Asante. Kuamini ni wewe umeamini kitu fulani. Inaweza kuwa umeamini hiyo baiskeli inaweza tembea kwa mfano. Ndio. Inaweza tembea na mtu mmoja. Ndio. Wewe umeamini, si mimi. Mimi nimeamini. Wewe umeamini. Lakini mimi naamini yezi tembea na mtu mmoja. Unaona? Haya. Swali nyingine. Hii swali hii sijui kama ni swali ama ni maoni. Swali. Ni swali. Lingine. Ibada. Ibada ni kuabudu. Ni kuabudu. Unaabudu Mungu, hatuamini wanadamu. Asante. Swali nyingine, tunaamini kwanza aliyetumwa na Mungu. Ndio tuamini nani? Huyu aliyemtuma. Huyu aliyemtuma. Ndio. So, tunaanzia kwa huyu ambaye ametumwa. Ndio. Tuamini huyu mwenye ametumwa, hakuna venye tutaamini ule. Yeah. Sasa huyu aliyetumwa huyu aliyetumwa nani? Yesu Kristo. Katumwa na nani? Na Mungu. Aya, sasa mpe jirani yako maiki. Brother, umetuambia Yesu ni nani? Wewe. Umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Umesema Yesu ni mwana wa Mungu. Mrudishie huyu sasa. Brother, naona vile sasa mambo inaenda. Wewe umetuambia Yesu katumwa na Mungu, sawa? Si ndivyo? Yes. Lakini mwenzako naye anasema Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Anaamini kwamba Yesu ni mwana wa nani? Wa Mungu. Na unaamini Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Ampe huyu tena. Mwalimu, naomba tu msamaha. Asante. Kuna mahali nataka kwenda. Okay. Mimi naweza sema tu hivi. Kwamba Yesu ndio. Maandiko yanasema kitabu cha Isaya 6:9. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanaume. Na majina yake yakatajwa pale. Na moja ya majina yake ikasemekana ni Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Mfalme wa amani. Mshauri wa ajabu. So Yesu ni Mungu. Na ukisoma kitabu cha Luka wakati nabii malaika Gabriel anaambia Maria maneno ya Yesu, alimwambia hivi, unaenda kuzaa mtoto ndiye Kristo Bwana, ndio mwokozi wa watu. Asante. So mwenye anaweza okoa tu ni Mungu peke yake. Asante. Sasa brother, ngoja kidogo tu. Usirudishe mic. Najua unaenda. Angalia.
Si unajua mimi nimekupa dakika 2 ukazungumza. Naam. Na mimi naomba unipe dakika tu moja. Okay. Wewe umetuambia kwamba Yesu ni Mungu. Naam. Ukatoa Isaya 9:6, sawa? Naam. Lakini kwa sababu kuna mahali unakimbia, nataka nikuulize hivi. Naam. Kuna wakati Yesu alikufa? Naam. Na hivi Friday anaenda kufanyaje? Kufa. Anaenda kukufa. Usubiri. Aende kufa Friday. Aende kufa Friday. Tunasherehekea kifo chake alichokufa. Asante. Naam. Kifo cha Mungu Yesu, sawa? Naam. Kumbe kuna wakati Mungu alikufa, sawa? Naam. Haya, mpe huyu. Mpe huyu. 32:39 Kumbukumbu la Taurati. Huyo 32 Mwalimu, changamka kabla hajasonga. 39 inasema. Naam. 39 inasema. Naam. Fahamu sasa ya kuwa mimi. Brother, sikiliza vile Biblia inasema, fahamuni sasa ya kuwa mimi mimi ndiye, wala hapana Mungu mwingine ila mimi. Anakataa kwamba hakuna Mungu isipokuwa mimi peke yake, ndio. Na huwa mimi. Kumbe Mungu ndiye kafanyeje? Na huwa mimi. Aliyemuua Yesu nani? Mungu. Na Yesu ni nani? Sio. Mwalimu kasema Yesu ni nani? Mungu. Na Yesu kafanyaje? Nauliwa na Mungu. Na Mungu ndiye anafanya nini? Anaua. Kumbe Mungu kamuua Mungu nani? Mungu Yesu. Endelea. Nauisha mimi. Ndio. Nimejeruhi tena naponya. Unaona brother? Sasa hiyo kwa sababu hukupata muda, ulikuwa na haraka, basi next time ukipata kuja utuulize maswali. Nafikiri mpaka hapa nikirudishia Mwalimu Idris kipaza sauti si makosa. Aje aendeleze mahali penye nimeachia, na kama kuna mtu yoyote nimemuudhi kupitia matamshi yangu, naomba nisamehe. Mimi ni mwanadamu. Nafikiri mpaka hapa. Asalamu alaykum wa afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu sijasikia. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi. Wewe unafikiri hawa wangekuwa na salamu yao hawa kama sisi vile tuna salamu yetu? Wewe unafikiri wangeringa kiasi gani hawa? Hawa hawana salamu, lakini wako nayo salamu. Njoo hapa. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Nenda pale, nenda ukaongelee pale. Nenda. Wana salamu muitoe wapi nyinyi? Yaani Mungu hana cha kuwafanyia, ni salamu. Nyie wapi? Hebu mpatie moja kwa moja maiki. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Maiki unayo wewe? Sasa wewe unaongea bila maiki, na maiki unayo. Umeniambia, nimekuambiaje? Nikwambie salamu ambayo sisi tunasalimiana. Nyinyi nani? Nyinyi nani? Kama wa Kristo. Nyinyi wa Kristo mna salamu? Yes. Inaitwaje? Praise God. Imeandikwa wapi? Si umetoka huko haraka haraka. Hiyo ndio salamu yetu. Na viatu vyako. Praise kwanza, God. ngoja kwanza. All the time. And all the time God is good. Hiyo ndio salamu yenu. His nature. Imeandikwa wapi? Leo maiki nenda nayo nyumbani, tutaipata kesho kwako. Kaa nayo maiki. Uko nayo salamu? Imeandikwa wapi katika Biblia? Hiyo ndio salamu yetu bwana. Ndio yenu kwa plot imeandikwa wapi? Habari zao kubwa. Sisi Waislamu hatuna shaka. Hatuna shaka, kila tunachokifanya tuko na imani nacho bila mashaka. Baada ilikuwa ni ibada hapa. Kuna watu wanakataana hapa katika mazungumzo kuthibitisha ibada. Ibada yaweza kuwa maneno, hatukatai. Katika nguzo 5 sisi za Kiislamu, sura ya 2 aya 285. Hebu sikiliza hiyo. Lakini pia leo mtuonyeshe ibada nyingi. Sura ya 2 185 Qur'an. 185. Twende haraka leo. Inasema bana, a'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Ndio. Mwezi huu 185. 285. 285. Ni mimi huenda imeingia
nasema na sitarajii tena. Twende. Mtume ameamini. Subiri, ikiingia swala la kuamini kwaweza kuwa bila kitendo chochote, lakini pia sisi Waislamu tuko na vitu 11. Kwanza ni nguzo 5 tulizopewa na Allah, kisha kuna nguzo 6 za imani. Ikiingia imani haina kitendo. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameamini. Endelea. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake, bimaana hii Qur'ani. Endelea. Kutoka kwa Mola wake. Twende. Na Waislamu pia wameamini hayo. Na Waislamu pia tumeamini kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah. Endelea. Wote wameamini Mwenyezi Mungu. Waislamu sote tumemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, kisha tukaamini malaika, na vitabu vyake, kisha tukaamini vitabu, na mitume yake, kisha tukaamini mitume. Na hao Waislamu na mtume wao husema sana hatutofautishi baina yao yoyote katika mitume yote, sana wote ndio tunawaamini. Na husema tumesikia na tumetii. Hapo hakuna kitendo tumefanya, imani peke yake, hiyo ni imani. Hebu sasa 6:9 Mathayo tuone sasa. 6:9 Mathayo 6:9 Mathayo inasema hivi. 6:9 Mathayo inasema hivi. Jamaa zetu wanisikilize vizuri, fungueni taka katika masikio yenu na kuja pande yenu sasa. Twende. Basi nyinyi salini hivi. Rudia tena. Basi nyinyi salini hivi. Kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, kuna watu wanaambiwa basi ninyi salini hivi. Hapo si maneno peke yake, ni vitendo. Mtaonyesha namna vile mnavyosali. Baada ya maneno sasa, baada ya kitendo kuna maneno. Endelea sasa. Baba yetu uliye mbinguni. Haya ni maneno sasa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lako wewe Mungu litukuzwe. Ufalme wako uje. Tena wewe ni mfalme, ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe. Tena kuna mapenzi yako yanatakiwa yatimizwe, ndio hapa duniani kama huko mbinguni. Haya ni maneno. Sasa ibada yaweza kuwa na maneno kisha na vitendo. Yesu anawaambia salini hivi, kwa hiyo mnatakiwa mjue namna ya kusali. Lakini Wakristo wanakuja tu kutuambia tuna salamu yetu. Swala mnayoswali nyie ni gani? Hamjawahi kuonyesha watu namna ya kusali. Qur'ani sura 22 aya 77 Qur'an 77. Bismillahirrahmanirrahim. Twende. Inasema hivi 77. 22:77 Qur'an. Nipo hapo mwalimu. Inasema ndio. Enyi mlioamini. Rudia tena. Enyi mlioamini. Salini. Subiri. Kumbe pia vile walivyoambiwa wafuasi wa kitabu cha Biblia, ninyi salini hivi, na sisi Waislamu tukaitwa sisi ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini salini. Kwa hiyo kumbe sisi Waislamu na sisi tunatakiwa tufanyeje? Tusali. Hebu endelea na haya Qur'ani. Twende. Rukuuni. Kisha sisi kuna vitendo ndani ya sala. Kitendo kinaitwa kurukuu. Huwa tuna rukuu hivi, rukuuni ndio, na sujuduni. Kisha sio yule, nataka nifundishe huyo jamaa anaingia hapo. Huyo yuko ama hayuko? Hayuko. Huyo hayuko, sio? Hayuko. Sasa huyu atakuja baadaye, huyu aje baadaye. Kisha sisi tunaambiwa turukuu, kisha tusujudu. Sujuduni na muabuduni Mola wenu. Kumbe ndani ya kusujudu ni moja katika za ibada, ni moja katika ibada ya kumwabudu nani? Allah tabaraka wa taala. Kitabu cha Kutoka 34:8. Musa. Hebu akataa hiyo sasa. 34:8 Kutoka. Inasema 34:8 ndio. Musa akafanya karaka. Subiri, Musa sasa kupitia kitabu cha Kutoka yapo maneno
ya Musa. Tunaambiwa Musa naye akafanya karaka, yaani Musa akarukuu, akafanya karaka. Endelea. Akainamisha kichwa chake hata nchi. Musa akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu. Musa naye alisujudu. Hebu mpe kaka huyo kwanza kwenye simu yake. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao. Yeye pia naye. Nimetoa maandiko mawili kupitia Qur'ani na Biblia, zote zinatutaka tufanyeje? Kisha tufanyeje? Kuabudu ama? Kuabudu. Mpe huyo. Zaburi 95:6 anasema kuabudu. Sikatai mimi. 95:6 Zaburi 6 inasema. Anasema kuabudu, sikatai. Jooni. Rudia tena. Jooni. Tuabudu. Mpe sasa. Tunaitwa tufanyeje? Kuabudu. Vile ulivyosema. Ukisikia njooni, si tunaitwa? Ndio. Ili tufanyeje? Kuabudu. Mpe sasa. Njooni na tuabudu, twende tusujudu. Rudia tena. Njooni tuabudu, twende tusujudu. Kisha tufanyeje? Tupige magoti. Baada ya kusujudu tufanyeje? Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Mpe sasa. Tunaitwa tufanyeje? Anasema njooni tuabudu. Halafu tusujudu. Kisha tupige magoti mbele za Bwana. Asante sana. Sasa nataka nikuulize swali. Kabla uniulize, subiri kidogo. Hebu njoo hapa basi. Mimi? Dada bro, unataka leo tunaweka mambo wazi. Unajua mimi nimeona majembe inaweza kufanya mbaya. Wewe njoo tu hapa. Yaani unifanye mbaya mbele ya jeshi ambalo limenizunguka watu hapa. Hapa ni wiki. Haya, mpe maiki huyo. Waislamu takbir. Tunataka tuweke mambo hadharani. Sawa? Biblia inatuita, inawaita jamaa, njooni tuabudu. Qur'ani inazungumzia kusujudu. Naomba leo, niko na mchungaji mtarajiwa, ndiyo mafuriko amechukua kanisa lake, lakini sehemu bado iko, atuonyeshe kwa mujibu wa Biblia namna ya kuabudu. Sasa naomba usome kwanza. Si kulingana na Biblia alafu ndakuonyesha. Naomba usome. Naam. Yohana 4:23-24. Yohana 4 nasema Mungu ni roho. Yohana 4:23 nasema 23-24. 23-24. Sawa, inasema hivi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba atafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imempasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa mwalimu, nakuuliza swali. Hii mwili yako ni roho ama ni nyama? Mwili ni nyama. Kwa hivyo Biblia inasema tuabudu kwa roho ama kwa nyama? Rudi pale. Waislamu takbir. Sisi tunaposema hawa hawana ibada, watu wanatuchukulia tunawaonea. Tunapowaambia hawa ibada hawana, watu wanasema tunawaingilia sana. Sisi hatuwaingilii. 22:9 kitabu cha Ufunuo Yohana. 22:9 Ufunuo Yohana. Hawa ibada hawana. Na ukiona wanaikimbia ibada ya kusujudu, wanajua wao tabia yao kwenye nyumba zao za ibada huchanganyika, wanawake na wanaume huchanganyika, na jamaa zetu wanajua kuvaa upande wa wanawake. Hawa wanavaa nguo saizi hii, si tunajua hivyo? Kisha nguo yenyewe imekatwa hapa, kisha ya pili imekatwa hapa. Sasa tusujudu hali hiyo. Halafu wakati huo James yako hapa nyuma, Jeni yako hapa mbele, na Jeni naye Mwenyezi Mungu kamtengeneza. Sasa aende rukuu hapo, kuna ibada hapo? Ndio unaona anakimbia katika swala la kusujudu.
Sikiliza hiyo. Nimesema ngapi? 9. Twende. Labda kuona. Twende. Avute hii. Nasema ndio. Naye akaniambia, safi. Angalia usifanye hivi. Ndio. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii. Twende. Na wale washikao maneno ya kitabu hiki. Naomba kama kuna mtu anashika maneno ya Biblia mkono juu. Abu Jahl upo? Yusufu hataki. Naomba tena mara ya pili. Kama kuna mtu anayeshika maneno ya Biblia mkono juu. Upo? Nani katika hao? Yusufu, si kuongea na mikono, ni kuinua mkono. Haya, njoo Yusufu. Njoo. Simama pia. Haya, njoo. Huyo mwingine huyo pia apate sababu ya kuondoka, mwambie amfuate mchungaji. Apate mchungaji na akitabasamu naye huyu. Namna hiyo. Waislamu takbir. Sasa andiko irudiwe. Haya, napiga pole pole. Taratibu, wala usio na haraka. Paperu papara. Yaani leo hatuna haraka. Pole pole. Nasema naye akaniambia, ndio. Angalia usifanye hivi. Safi. Mimi ni mjoli wako. Endelea. Wa ndugu zako manabii. Safi. Na wale washikao maneno ya kitabu hiki. Naomba tena kwa mara nyingine ya pili, wale wanaoshika maneno ya Biblia mkono juu. Sinua mkono juu. Huyu kaka upiaje? Njoo kaka. Tunataka kujua wanaoshika maneno ya Biblia mkono juu. Tunataka tujue ni wangapi wako. Sasa mimi nakaa kando. Maliza andiko sasa, watuonyeshe. Na wale washikao. Na wale washikao. Safi. Washikao maneno ya kitabu hiki. Kuna mfuasi ameingia. Hebu tengenezeni safu. Huyu hajatawadha bado. Huyu hajatawadha. Hebu tuje pande hii kidogo. Yusufu na kikosi chako, na waona na viatu vyenu hivi. Hebu tuweke safu hivi. Waislamu takbir. Nataka nimalize andiko. Sijasoma safu. Haya. Hakuna safu. Hapa kuna imamu. Haya, rudia sasa andiko. Nasema. Ndio. Naye akaniambia, safi. Angalia usifanye hivi. Ndio. Mimi ni mjoli wako sana. Na wa ndugu zako manabii. Safi. Na wale washikao. Washikao kitabu. Washikao maneno ya kitabu hiki. Wanaoshika maneno ya kitabu hiki wafanyeje? Wamsujudie Mungu. Mko hapo, hakuna kuondoka. Waislamu wako chini ya ulinzi wa Uislamu. Naomba mumsujudie Mungu. Waislamu takbir. Naomba mumsujudie Mungu. Naomba andiko lirudiwe andiko. Simama Yusufu. Nasema hivi pole pole. Unaona sasa imamu anaondoka. Waislamu takbir. Subiri. Haya, wacha imamu aondoke. Imamu ameondoka. Tulieni vijana. Nenda pale. Tunaona wewe Yusufu sasa. Rudia andiko sasa. Imamu amesema mimi humo simo. Sasa ikiwa gari linakwenda, dereva anaondoka na ana hasira. Kufa makanga, kufa dereva. Kufa makanga, kufa abiria. Rudia andiko tuonyesha. Nasema. Twende. Naye akaniambia, safi. Angalia. Usifanye hivi sana. Mimi ni mjoli wako. Ndio. Wa ndugu zako manabii. Safi. Na wale washikao maneno ya kitabu hiki. Wafanyeje? Msujudie Mungu. Naomba mumsujudie Mungu. Naomba msujudie Mungu hapa. Inna lillahi. Hebu sasa sura 22. Wewe siende huko. Naweka mambo wazi. Haya. Waende huko wakatawadhe, kisha waje wakiwa tohara. Tunarudi sasa pande ya haki na kweli. 22:77. Nahama. Gapi mwalimu? Sura 48. 48 Muhammad. 29. Twende sasa. Naomba vijana watatu hapa, wanne wao walikuwa wanne. Tukujeni vijana wanne, simameni. Sheikh haya, wa kwanza, wa pili, simama kaka. Hawa naogopa. Wangapi hao? Sisi hatufanyi ibada ya wizi kabisa. Ibada yetu iko wazi. Sikiliza hiyo sasa.
inasemaje? 48:29 Qur'ani, twende. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Twende. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu sana, na wale walio pamoja naye ndio ni wenye nyoyo thabiti mbele za makafiri. Asante. Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Twende. Utawaona wakiinama kwa kurukuu. Utawaona wakiinama kwa kurukuu. Waislamu takbir. Allahu akbar. Tukisema tuna ibada hatubahatishi. Angalieni, wekeni miwani vizuri, waone hawa, waone hawa wakiinama kwa kufanyaje? Utawaona wakiinama kwa kurukuu safi na kusujudu na kusujudu pamoja. Endelea. Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Safi. Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira, ndio athari ya kusujudu. Maliza. Huu ndio mfano wao katika Taurati. Subiri sasa, simameni, simameni. Aya inasema huo ndio mfano wao katika kitabu gani? Taurati 34:8 kutoka Musa. Rudia tena. Sijasema muondoke. Rudini hapo. Rudini hapo. Wenye kitabu chao si wanaogopa? Na sijui wanachoogopa nini. Na ikiwa suruali yako imetoboka, toa dharura kwamba hapa sitasujudu, suruali yangu imetoboka. Na kama haijatoboka unaogopa nini? 34:8 kutoka. 34 kitabu cha Kutoka inasema safi. Musa akafanya karaka. Musa akarukuu akafanya karaka. Endelea. Akainamisha kichwa chake hata nchi. Akainamisha kichwa chake hata nchi. Akasujudu. Musa akafanyaje? Akasujudu. Kitabu gani hicho? Biblia. Walikataa kushika maneno haya ya kusujudu. Wanalalamika, anasema Yesu. 34:9 kitabu cha Mathayo. 36 36:39 kitabu cha Mathayo. Wanasema huyo ni Musa. Sasa mwangalie Yesu sasa. Inasema hivi mwalimu wangu. Twende. Kisha Yesu akaendelea mbele kidogo. 39 inasema 36 38 wacha ni. Twende. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Safi. Kaeni hapa keshe pamoja nami. Endelea. Akaendelea mbele kidogo. Yesu akaendelea mbele kidogo. Akaanguka kifulifuli. Yesu akaanguka kifulifuli. Akaanguka kifulifuli. Akaomba akisema, nini? Baba yangu. Imetosha. Kwa hiyo Yesu alisujudu. Shetani pia ana maneno yake. Kitabu cha Mathayo. Mathayo 4:10 Mathayo nasema hivi. Twende 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo nasema. Ndipo Yesu alipomwambia nenda zako shetani, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa maana imefanyaje? Imeandikwa, twende msujudie Bwana Mungu wako. Rudia tena, umsujudie ndio Bwana Mungu wako, twende umwabudu yeye peke yake. Hao angalie sura zao hao bure kabisa. Yaani nyinyi mnakataa maandiko kwa kiburi. Ikiwa mnataka kuifuata Biblia, wote wanaweza kuifuata Biblia, wamsujudie nani? Mungu. Kama miwani zinakusumbua weka kando, pata nafasi ya kumsujudia nani? Allah. Waislamu takbir, Waislamu takbir. Hawa wananiomba niwe mgonjwa ama nife, si afi mtu hapa. Mimi nitaendelea kuwepo kwa idhini ya nani? Ya Allah. Sheikh Ibrahim kafundisha sana jana. Ikiwa kuna watu wanaleta ubishi, basi wewe fanyeje? Fundisha. Wewe kulalamika kwako hakutoshi. Ili uonekane umefundishika, msujudie nani? Mungu. Kama hutaki kuweka paji la uso chini, hiyo ni habari yako.